Wanaonyesha nini hivi? Wanaonyesha nini? Chakula si shida. Yaani kumbe ni malaya sio. Chakula si shida, niambie shida iko wapi? Shida ni kwa haunitoshelezi kitandani. Yaani kumbe chakula... ulikuwa ni mnyama ise. Chakula unanipa. Kuvaa na vaa. Lakini kitandani zi. Hakuna lolote lolonyafanya. Kitandani si nini wewe? Kitandani si nini? Mimi si mwanaume. Yaani kazi yote yenyewe naifanya pale kitandani, yaani kutosheleza wewe. Mpaka unanabesa hivi, mpaka unajua unaitwa kina Abdul, sijui nini, wakina Abdul, Abdul ni nani yani? Abdul ni nani? Kwa hivyo simu ulinunulia na Abdul nini wewe? Hii simu ulinunulia. Mwanzo hii ni simu ya kununulia. Hii simu ulipata wapi kwanza? Kama mimi sija kununulia simu. Yaani mimi nakuamini kiasi kile mimi yani. Unanirusha kumbe ni malaya. Unataka kuniletea ugonjwa mimi sio hapa nyumbani sio. Unataka kuniletea ugonjwa? Kwani utakuwa unaanza kwenda kwa Abdul. Twende kwa Abdul. Usimpige man bro. Twende kwa Abdul wako. Hapana mimi sitakubali, yes, sitakubali. So guys, leo tuko mali inaitwa Kiwapa and I got this amazing couple with us here and kwa nani vizuri at least we share one two. Make sure you subscribe to our channel, keep on commenting, liking. I know we're failing you for not being consistent, but whatever we are trying to do behind the scenes is much bigger than what you are waiting for. So just keep on subscribing. We really ask for your support. And for this far, thank you so much. We really appreciate. We don't take that for granted. On to my couple here, mambo. Poa poa. Sema nito? Musa. Musa. Musa ama Musa? Musa, Musa. Musa, Musa. Tukona angalia tricky kitambo kati, alikuwa bado ni tricky. Alata, alikuwa anakuja Mombasa show. Alafa akaambiwa rafiki yake anaitwa Musa. Kumbe Mombasa ndi inaandikwa MSA. Sindio? Musa. Saa, acha tusimamamu katikati yenu. Sawa. Eh? Musa, uko sawa lakini? Niko fresh. Eh. Yeah. Mambo yanaenda? Mambo yanasonga tu fresh. Yeah. Uchumi ya Ruto ama mapenzi ndiye anakupeleka mbio? Uchumi ni ya Ruto. Eh? Kati ya uchumi ya Ruto na mapenzi gani inakupeleka mbio? Sana ni uchumi. Uchumi. Yeah, yeah. Mapenzi nimetulia. Yeah. Ushapata ukatulia. Ushapata nikatulia ndio hapa. Unalishwa. Analishwa. Unaogeshwa. Anaogeshwa tena vinono sana analishwa. Sawa sawa madam. Wewe useme nini tu? Hicho Washo. Washo. Yes. Washo ni kama W-A? W-A-S-H-O. Washo. Washo. Hey, mbona jina lako si la huku? Wewe ni wakuja ama? Mi ni wa huku. Sawa sawa. Muongea na nyinyi na ni vizuri sana. Huwa tunaelimisha jamii kuhusu watu wenye wako kwa mahusiano. Lengo kubwa ni... at least uko na dada? Yeah. Imagine sasa dadako anakuwa alafu unasikia yeye mchumba wake ni msichana mwenzake, utajihisi vipi? Hey, vibaya. Basi ndio. Ndio maana sasa tunakuwa na show kama hizi ili kuelimisha watu utamu wa mapenzi, uzuri wa kuwa na mwanaume kama mchumba. Sio? Bro, yeah, yeah. Uko na ndugu? Eh, niko naye ndugu yangu. Mm. Yeah. Ushangaa siku moja unalala na ndugu yako alafu anakugeuza. Ananigeuza kivipi? Kimapenzi. Kimapenzi. Labda dada ni noma sasa. Yeah, yeah. Utampiga. Si makosa yake, ni kwa sababu hakupata ujumbe, hakufa, hakuelimishwa kuhusu mapenzi. Ndio hivyo. Sio. Yeah, yeah. Sasa nyinyi mmekuwa kwa mahusiano kwa muda gani? Kwa muda wa miaka mitatu hivi. Miaka mtatu mtu mmoja ama usha lamba lamba huko nje? Mtu ni mmoja, mimi namwaminia naye pia ananiaminia. Yeah, yeah. Mami, ni yeye mmoja ama labda labda shetani amekupitia pitia ukaona huko kwingine? Ni mmoja. Shetani hajanipitia. Kwa dini by the way, mademo akicheat ama akiwa na mahusiano zaidi ya yake yenye yako naye anasema ni shetani amempitia. Kwa kujitetea tu. So huwa ni kujitetea? Kujitetea. So ladies wale wao mnasema ati shetani alinipitia, hiyo tumejua ni kujitetea. Shetani hayuko, si ndio? Inamaanisha. Tunaamini nani? Unaamini ala ama unaamini Mungu? Mungu, wote ni Mungu. Yeah, wote ni Mungu. Mimi naamini Mungu. Wewe ni Mkristo? Yeah, mimi ni Mkristo. Yeah, yeah. Nice one. Hey, wa Kristo. Sawa. So bana, nashukuru sana umekubaliana na sisi tuhojiane na nyinyi kitu kimoja ama
mambo mawili. So kitu yenye nataka tu ni miaka mitatu mmekuwa pamoja. Yeah. Haujaifikia siku moja ukasema ayeye. Haya mahusiano mimi naona tu nienda kwetu. Bado. Hujaichoka? Sijaichoka. Ah. Yeah. Hujaisema tu amke asubuhi useme baba mimi nifungie vyangu nirudi kwetu. Bado sijaichoka. Si tunaendelea vizuri, wanipenda na mimi nampenda. Boss, hujaika hivi na vijana vijiweni akakwambia na ule mwanamke wako huyo. Kuna waidosha hapo upita mama. Bado sijawahi. Yeah. Na ikatokea siku moja sasa upate yeye. Ameona na mtu mzuri zaidi kama ule director wangu ule. Jamaa mrasta hivi. Ana skin nzuri, mrefu kukuliko kidogo, ana kifua kuliko yangu. Akapita naye utafanyaje? Tasikia uchungu lakini yenyewe itakuwa snada wise tu, nitaongea naye free tutakiti tusuluhishe tu nitakuaje. Lakini tahisi uchungu sana. Yeah. Sasa so, unaweza amua kumuongezea uchungu mara ngapi akikwambia tu acha tuongee msameane alafu hule pia akubambe zaidi. Hapo unataka kufanya vitu baba. Nisongezea mara nyingi. Siezi. Wewe unasema unaweza ongezea. Mimi nimesikia kitu kwa sababu unasema unaweza ongezea mara nyingi. Siezi. Nampenda. Nampenda. Yeah. Sasa kama unampenda, mimi nitakupa tu nafasi umpongeze at least ya kukua mtu wako kwa miaka mitatu. Umwambie jinsi unavyompenda ili wale wanatazama pia wakuwe na uhakikisho kuwa kweli kuna mapenzi ya dhati, si ndio? Na kupea hii ushikilie na mkono wako. Sasa hii ni kama microphone. Hebu ishike kama microphone. Sasa songa hapo. Mwangalie uso ana kwa ana. Nash, mwambie sasa kwa sekunde ngapi? Nikupenda kwa ngapi? Sekunde ngapi itakutosha? Kumueleze upendo wako. Itakuchukua sekunde ngapi? Ta mbili. Niweze chukua masaa yote lakini kwa sasa acha tu nichukue muda kidogo. Haya sawa. Ukimaliza umpee pia akwambie, sawa? Sawa. Alafu nitarudi sasa kusikia maneno yako. Nakupenda sana Musa. Nakupenda. Nafurahia kwenu. Na chenye mimi naweza kukupongeza ni tukia tuanze haya mahusiano yetu. Sijawahi sikia umencheat. Na pia tukiangalia hata mambo kwa kitanda unaniridhisha. Asante. Yeah, nakupenda sana. Asante kwa hayo mke wangu. Hata pia nakupenda. Yaani kikuona tu yani wewe ndo tabasamu langu, yani unaniacha yani najisi yani mpya niko duniani. Yaani tangu kabla sijakupata wewe mazee nilikuwa nateseka kwa nyumba na jiona mpweke, yani kazi kufanya najiona yani mnyonge tu. Lengo kupata wewe mazee, nashukuru kila kitu shwari pale kwa nyumba, ukiamka najua majukumu yako, kufagia nini, kuosha vyombo nini, unajua kutandika kitanda. Au wale mimi nakupenda, nishakupata yani. Yaani kuna mengi sana kukupongeza lakini kwa hayo tu hadi. Kweli? Yeah, nakupenda mke wangu. Nakupenda pia. Hii msionyeshe watu hapa, msonge hapa. Mtafanya mkio peke yenu. Unapendana kiasi hicho? Nampenda sana, nampenda sana. Nipe mkono. Nampenda sana. Nilisikia nipe mkono tushindane. Nipe unishinde uchawi, unishinde kifedha, unishinde nini? Nipe mkono. Nampenda sana. Sijui hata nitawaambia nini. Okay. Mimi Kenya nitawaambia tu ni natakia kila la heri katika safari yenu ya mahusiano. Asante. Na pongeza kila hatua yenye Mungu amewapa, muonane mkiwa salama. Na siku moja mkipata watoto ama siku moja mkitaka usaidizi wa watu wa nje, sisi hatutawatenga, tutakuwa karibu na nyinyi kama wapenzi, na tumefurahia sana kuongea na nyinyi. Ila kitu cha mwisho tu kabla tuondoke, wewe ni mara ngapi ushaishika simu ya Musa? Sijui. Kama huwa simu yake ni kama kukata kitungu. Huwa inanipa. Huwa naiweka tu kwa meza. Kwa hivyo wewe mwenyewe una ruhusa ya kuishika lakini upendi kuishika. Musa. Yeah. Simu ya
Msho. Umesema unaitwa? Sho. Washo. Washo. Mke wako mpendwa. Yaani mke wangu. Unashika mara ngapi? Simu yake mimi pale nitakapojisikia tu kuishika labda nikimwambia nipe tu ananipa na cheki nini. Sasa kuna kitu inaitwa butwa. Butwa ni jamaa fulani mwenye yeye utulia tu. Anakuona unafanya mambo yako yeye ametulia. Alafu akingoja kikikuharibikia unashangaa tu napigwa na butwa. Ni mara ngapi ushaipigwa na butwa kwa kushika simu yake? Yaani ukapata na jambo ambalo lilikuwa zito kuliko vile unavyotarajia wewe mwenyewe. Mimi sijapigwa na butwa walai. Kusema kweli simu yake nikicheki amna noma. Na butwa akiwa amengoja siku kama leo aamue tu kukupiga utafanyaje? Itakuwa sina budi, itabidi twini. Kwa sababu itakuwa imeshatokea ile. Sasa butwa anangoja kukiwa na watu wengi. Mama, hujai kutana na butwa kwa simu yake? Ha, bado. Bado namwamini na yeye ananiamini. Na kama butwa alingoja siku kama leo alafu amtu akupiga tena na mkono wa kushoto tu. Uamini? Siamini. Na ikitokea utafanya? Tasuluhisha. Tutatafuta suluhisho. Sawa sawa. Sasa mimi nitaomba tu kitu kimoja. Yaani leo tuaibishe huyo butwa mwenye huwa anaongoja aonyeshe watu madharau, butwa ambaye anakosa kuheshimisha watu mbele ya umati, kwa kufanya tu kitu kimoja. Ni mbadilisha na simu zenu, muangalie Washo uongea na nani, wewe uongea na nani, kisha mambo mengine yatafuata. Hiyo tu ndio itahakikishia wale watu wenye wanaangalia wajue, oh, kweli kuna mapenzi ya dhati hapa nje. Simu yangu ni yako ama una simu? Niko nayo. Saidia basi. Mpe msaa. Aka upepo hapo, sijui tusonge hapa kidogo tu. Utatupata? Haya, hapa tuko sawa. So ushaisikia wimbo fulani naimba, Musa nimekuvumilia sana, kupigwa pigwa mimi kama punda. Nishawahi kusikia hiyo. Inaendaje? Lakini sijui flow yake. Oh, kweli Musa uliponioa sikuwa na alama hata moja. Ushampiga mara ngapi? Kusema kweli hata mwenye anajua sijamgusa wala mbao nini, sijampiga yani. Yani tuishtupi si namwamini yani. Na hii butwa ikitokea yani singependa itokee butwa. Raspedi kabisa. Sababu butwa ikikupiga ile twa inakuwa mbaya. Rudia tena butwa ikikupiga ile twa. Ile twa. Rudia tu vile umesema. Yani ile butwa ikikupiga tu ile twa inakuwa mbaya na spendi. Sitaki tokee yani kiufupi. Au sio? Ushaimwimbia Musa uliponioa sikuwa na alama hata moja. Ushawahi kumwimbia? Alikupiga mpaka ukaimba ama ni kuimba tu unaimbanga zako tu? Unajua kuna ile ya kuimba bafuni mkioga, kuna ile ya kuimba kwa nyumba mkiinua miguu. Umeimba gani? Hajainyoshea. Ni kuimba tu bafuni. Sawa, sasa mimi ndio shahidi wenu. Tuanze na simu nane tupitie mbio mbio tumalize tuende nyumbani. Butwa anakuja hivyo pia. Baraba. Sawa, piteni tu. Hapa mimi labda anze na ile yangu kule. Kwa nini utaki anze na yake? Butwa. Tuanze na gani mama? Ya Musa. Sawa. Musa nimekuvumilia password. Nice one. So Musa, nataka tu uhakikishie dunia kuwa
huongei na mtu yote zaidi ya mpenzi wako, na kama ni mtu yote yule mwingine ni biashara. Yeah, mimi kiukweli siongee na mtu mwingine. Yani yeye nampenda mpaka tukiwa pamoja tukiketi yale maneno yeye nampa yani. Yeye mwenyewe ananiaminia. Sawa sawa. So tuanze na manamba. Naona contact zako ni chache. Kwa nini una manamba chache ama uli simu si yako? Umeiba simu? Ah, simu ni yangu. Najua kwa na watu wengi sana. Ni yaani niko nao kidogo lakini wale wenye ni muhimu sana. Unafutanga message, naona hapa ni M-Pesa na Betika. Wewe ni gambler. Sasa unafanya nitaje kampuni yenye inafaa kutulipa ndio tuwataje. Mimi si gambler. Yeah. Mbona message yao iko hapa? Hiyo mambo na wawekezaji. Yeah, mimi wanawekeza tu. Yeah. Unajua kujiwekezea pia ni muhimu. Sasa uchunge. Ukiona ukiweka shilingi 50 hapo kwa meza, urudi shapotea, jua kuna kampuni fulani ya kuwekeza shaka. Alafu amewekea manyu. Sawa. So WhatsApp una namba zako mingi uje save. Bwana, Msiru ni msichana ama Msiru huyo ni jamaa. Yaani jamaa mwenye anafanya kazi naye sana. Ya utoshitwa na tumara kwa mara. So, shida ya simu zetu za huku bana. Ati WhatsApp unakutana chats kama 5. That was way back nikiwa high school pia nilikuwa na kama wase 5 wenye tuna chat WhatsApp. Watu wote hawana simu. Sawa. Una chat na email? Hapana, si chat na email. Mbona una hata Facebook? Facebook mimi si mambo yangu sana. Mimi WhatsApp tayari natoshika nayo. Nice sana. Unajua kitu inaitwa Instagram? Instagram najua. Mbona una? Hizo app zingine hizo mimi wasifagli sana. Huko ndio kuna mambo, kuna warembo huko, nakwambia. Wee! Mimi mrembo wangu hapo ndio show. Mimi najivunia tu na huyu. Ukiona huko utamwambia yeye pia akuache. Hiyo yaweza. Yawezekana lakini sasa ndo staki. Unajua staki kujiingiza kwa shida hizi. Unajua majaribu mengine pia tunaya mnaepuka. Tunaepuka na mengine pia tunayafuatilizi ya wenyewe. Sasa huko nikiingia huko itakuwa balaa ndo staki. Blocked numbers. Hata uwezi block mtu. Hakuna mwenye anakutext bahati mbaya. Mja hata nimekaa muda mrefu bila kusanitize masimu, nimesahau code zingine. Wataja tuamini tu hakuna kitu. Sasa this phone is yani apps ni za kuhesabu. Unaona ukifungua page ya kwanza hivi, apps zishaisha. Nikupe ama nimpe? Nimpe tu. Sawa. Leta mkono, nipe mkono tushindane. Shukran mwanangu wewe. Wewe ni kwa wanaume wale ambao wanafaa kuitwa wanaume. Upo ndani. Sawa. Mimi najipiga kifua kwa hilo. Hiyo ni muhimu sana. Sio. Unajua mwanaume kudhirika ni mwanaume. Ni uwezo wake kuambia wanawake nina mke. Ushapata? Yeah. Sasa pia ndio acha tumalize yake kwanza. One new message. Mariamu amekutext. Mariamu ni demo machali. Demo. Aje amesemaje? Saizi anaweza kuwa amekuulizaje? Nataka tu guess kwa sababu message yake ndiye inafika saa hata sijaifungua. Saa hii ni saa 10:11. Mariamu ametext sasa, anaweza kuwa amesema nini? Kulingana na wewe tu, guess tu. Maybe ameniuliza kuhusu mambo ya shule. Ama kwa kuna mkutano. Mkutano wa kanisa ama mkutano? Ha? Mkutano wa? Wa kanisa. Sasa amesema ni aje msupa. Huyu Mariamu ni savage sana. Angalia. Boy. Na. Ni nani huyu? Mwambie amjue. Mariam ni aje msupa? Acha kujambua. Ni Mariam. Ama umeona imeandikwa nini?
Ukweli amaandika ni aje msupa. Ni aje msupa. Sasa Maria, mnamjua? Anamjua yeye. Si ndule rafiki yangu mwenye anakuja. Mbona unatia nare mwanangu? Ni Maria mtuzine. Sawa, ni Maria. Lakini unajua ni wajanja mase. Hao ni wajanja sasa. Lakini si muone mad kwa Maria. Ni sawa ni Maria, mtajuaje kwa ni Maria? Mtajua vipi kwa ni Maria? Sababu nimesave Maria. Sasa hebu angalia kama kuna message zingine. Kuna Rweni, Reni ni? Reni. Ni nani besta yako pia ma unasema sema ndio mbio tu sawa. Nzuri. Ni sister yangu. Anaitwa Reni. Reni. Sasa ndio sasa unajua mademu kwa jamja. Wao tumehangaisha simu alafu anasahau. Text zenyao umetuma ziko kwa sendbox. Sasa wana delete ngiza. Na nimeona vizuri yako tuna message mbili ya Reni na Mariam. Kufikia hapo unasemaje? Kufikia hapo mimi ningetaka kujua zaidi kuhusu Mariam kama ni vipi vipi. Na labda niaje msupa. Niaje msupa. Niaje msupa kivipi na wewe kama wewe ni rafiki yako tena wa kike niaje msupa kivipi? Mnaita daga hiyo? Hivyo ndo tunaita. Sawa. Mke na mke wa supa. Si ndio? Wewe na kwa kamba sasa yani. Unatia hofu mimi. Sikuwa na hofu bwanangu. Mimi sitaki unaona ile inaitwa ndege. Ile najua ndege. Ndege. Alafu yenye inapita pia ni ndege. Najua ndege. Sasa Mariam na huyu ni wote ni ndege. Kitu kimoja tu wote. Sawa ni kimoja. Haya kuna mtu anaitwa Abduli. Kwa sandbox. Kwa nini message zake pia ziko inbox iko kwa sandbox peke yake? Abdul. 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 Abdul ni nani mwambie, mwambie, mwambie. Unaogopa kuongea sasa. Hapo ujui Abdul? Sijui. Maybe ni rafiki yangu ndo ametumia hiyo simu. Tuko, tuko, tuko pamoja. Abdul amesema, "Hello babe, leo unatoka au?" Akamuuliza wapi. Hai. Alafu akasema, "Sasa ona leo hatutaenda nyumbani kwangu cause kuna bro tutaenda kule tulikoenda mara ya kwanza." Akasema, "Mbona bro ako asitoke yeye akatupa nafasi." Huyo akamwambia, "Kama ni huko haiwezi siwezi rudi tena." Huyo akamwambia, "Basi njoo, aina noma, nishaongea na bro." Nangoja, huyo akamwambia, "Nangoja huyo mchizi atoke, kisha nije." Mchizi ni nani? Jibari, salama. Mchizi ni nani kati ya Abdul na huyu mwenye wanasema mchizi atoke? Kwanza niambia Abdul ni nani? Kwanza niambia Abdul ni nani? Mimi sitakubali ese. Kwanza niambia Abdul ni nani yani? Abdul ni nani? Shika mwenye ujisomea Abdul. Eh? Sasa mbona bro wako astoke akatupa nafasi? Eh? Abdul ni nani? Abdul ni nani? Utaniambia nini? Mimi mwenyewe hata nilifanya. Usiniambie kwa ni sikwambia sitakwambia chochote. Mimi na wewe nani mwenye aleta mwenzake nyumbani hapa? Nilikuonea huruma tu ndo maana nikakuja. Usiniambie kule nionea huruma wakati mimi nakuja kupata pale mimi nakurushia ngeli na kuleta nyumbani kama mke wangu. Hivi unaleta mahesabu ya nani mimi? Hizi ni shugani. Umeshaanza kuwa malaya? Malaya? Au umeshaanza kuwa malaya? Wewe niambie umeshaanza kuwa malaya? Kwa malaya. Ni kwa sababu wewe haunitoshelezi. Sikutoshelezi kivipi mimi? Sikutoshelezi kivipi mimi? Si mimi najukumika kama nyumbani nini hapa najukumika? Au kitandani sijukumiki? Hujukumiki. Mambo ya chakula sijukumiki mimi? Hujukumiki. Abdul ni nani? Kwa hivyo simu ulinunulia na Abdul nini wewe? Ni simu ulinunulia? Mwanzo hii ni simu ya kununulia. Hii simu ulipata wapi kwanza? Kama mimi sija kununulia simu. Yaani mimi nakuamini kiasi kile mimi yani. Unanirusha kumbe ni malaya. Unataka kuniletea ugonjwa mimi sio hapa nyumbani sio? Unataka kuniletea ugonjwa? Kwani utakuwa unaanza kwenda kwa Abdul? Twende kwa Abdul. Usimpige. Usimpige man bro. Twende kwa Abdul wako. Hapana mimi sitakubali. Yes, sitakubali. Mwanzo yeye hata hii nyumba mimi ndo nalipa. Basi kama unalipa si mimi ni bwanako bana. Sasa kama wewe ni bwanangu, kama ni kuondoka ondoka wewe, mimi siondoki.
Kwa hivyo ulikuwa unipendi sio? Ulikuwa unipendi? Nilikuwa ni huruma. Kukuhurumia tu, lakini ulikuwa sikupendi. Wewe ungeniambia? Ungeniambia ni upendo wote ule mimi nakuonyesha, na kuonyesha upendo wote mahaba yani. Mimi nakuaminia wewe ndio mke wangu. Mahaba gani yenye unanionyesha? Mahaba gani yale? Mshanifanyia unyama kabisa. Mshanifanyia unyama, siamini kama utanifikisha hapa mimi. Kwenda toka toka. Wecheki. Takumiza bure mwanamke. At this point the language is so vulgar, so we cannot put this on YouTube. It will get our video demonetized. Usiniambie kuwa nivumilie, usiniambie kuwa nivumilie. Mbona unanionyesha hivi mimi? Au unataka nikajionge sio? Kwani ni wangapi wenye alikufa? Utakuwa unaanza haya? Kumbe ni mnyama kishenzi. Ni mnyama kishenzi. Unanionyesha nini yani mimi? Kwani umeona nini? Kwa hivyo nitakuwa bado hujanionyesha chochote, yote wenye unanionyesha mimi nakufanyia chochote, kila kitu mimi nakufanyia hapa nyumbani. Tena bado unaniambia tena ise. Mimi sikupendi tena hata mimi pia, nimetosheka. Nimetosheka, mimi nilikuwa nakuaminia. Lakini hapo kwenye nimefikia ise. Sina budi ise. Kwa nini unafanya hivyo yote madam? Nilikuwa nataka hiyo nafasi tu aone kama hizo message alafu ndo nimwambie. Namsikia chini anasema. Kwa hivyo upendo wote yani mimi nakuonyesha, kwa hivyo ulikuwa unipendi sio? Watu wanatembea na watu kweli six packs, lakini sio. Paka nikitembea na wewe barabarani naona haya kusema huyu ni mpenzi wangu. Hala. Pone lakini unifikishe hapo mimi. Ungeniambia tu labda mimi nilikuwa sikupendi ama sikupendi. Tunaishi sote ndani ya miaka mitatu mimi na wewe, kumbe naishi na mnyama ndani ya nyumba. Basi ungeniua tu wewe, ungeniua mimi yani. Mimi mnyama ndio nilikuwa na parent. Natafuta chakula kwa umalaya wangu, unakula, unavaa. Si hivi viatu mimi ndo nilikuletea ama? Unajua vilitoka wapi? Mimi najua wewe ndo ulinunua kwa sababu nilikuwa naamini unanipenda. Lakini kama ulikuwa unanipenda tu kwa macho haya. Lakini ulikuwa unipendi kwa moyo. Ulikuwa unaanza kuuliza vimetoka wapi? Ama pesa nimetoa wapi? Si ulikuwa unafurahia? Pia hii pia furahia. Siwezi furahia. Siwezi furahia. Mimi ni mwanadamu na mimi ni mwanaume na mimi bado niko na moyo ise. Mimi niko na moyo. Nahisi maumivu sana. Umeshedunga mwiba wa moyo. Mpenzi wangu, nilikuwa nakupenda mimi. Nilikuwa nakupenda sana. Lakini kwa yote yenye umenionyesha yani, bado sijaamini. Usijali, utazoea. Nasikia maneno yanaongea. Solution yetu mambo yenu, kwa sababu sasa sisi wengine hatukuwa mkipendana na hatujakuwa hii yote ikitokea. Mimi nilikuwa nampenda. Option ni mbili. Utoke ama uvumilie. Kwa sababu mbona hukumwambia hivyo kitambo tu, mwambie mimi niko hivi na hivi, na kama unataka tuendelee ni ujue hiki na hiki kiko. Nilimhurumia, alikuwa na pali pa kulala. Ndio nikamwa tu aje kwangu. Ulikuwa na mpango hata kumwambia? Ningemwambia tu. Lakini ilikuwa mpaka nishike. Anzaje niseme tu. Oh, wala ningejua wala tena. Kwa naishi na mnyama. Basi ningejikata mimi. Ningejikata. So saizi wewe hatua yako ni gani, unataka endelee kukua na wewe ama ajitoe ama unataka afanye nini? Yeye akiamua. Mimi siwezi achana na Abdul. Na siwezi achana na hiyo anasema ni malaya. Siwezi achana kwa sababu hiyo ndo nafaidika kutokana na hiyo. Hana kazi, kifika asubuhi ni kulala tu. Anaamka saa 2. Ulikuwa utakula nini ukiamka saa 2? Mimi nilikuwa nakupenda. Na yale yote chakula nyumbani nini ilikuwa ni kwa ajili ya upendo wetu mimi na wewe. Mimi nilikuwa naamini sana kupenda mke wangu. Nilikuwa nitakula upendo. Kwa kufanya shopping nyumbani huko, kwa kitanda huko, kila pahali huko. Huko tu.
Kwa hiyo wewe mwenyewe ni uamue. Either ubaki, mimi siwezi acha mali yangu. Kama hutaweza, chukue virago vyako uende. Na ndio nimesema. Kwa hivyo Abdul si ndio anakutosha sio? Yeah. Tena hata si Abdul peke yake. Asante kwa wenye umeshaniambia. Nashukuru pia umeshaniweka wazi. Kwa sababu ingekuwa hujaniweka wazi mpaka leo, wala ingekuwa sababu sio simu, basi ningeendelea kuishi na mtu na labda baadaye pengine ungekuja niua. Mimi nasema ni asante tu. Waendelea hapa kukaririza shari zako, ukimaliza na ndo nimetoka. Sawa, asante. Da. Pence bala. Sasa utafanyaje? Itabidi pia mimi pia niamue ni katafute tu maisha mbele. Nione nitakayepata kunipenda nitaishi naye. Manake sasa kwenye mefikia ndo hivi. Nahisi uchungu sana mimi. Mimi nilikuwa nishampenda na nivyo venye ameshanionyesha mimi. Mimi sina la kusema. Nahisi huzuni sana ndani ya moyo. Lakini kama ameshaamua, sasa pia nasema ni asante. Ilikuwa sio riziki yangu. Lakini bado naumia sana. Pole bana. Naielewa uchungu wenye uko nao. Lakini mojawapo ya suluhisho ya tukio kama ile si kujitoa uhai wala kulia. Kujituma kama mwanaume, uwesahau kuwa na pesa zako, wenyewe watakutafuta. Au sio? Sema ni asante, lakini washo sikuamini venye amenifanyia. Yaani washo. Yaani shina kumbe wadanga. Wafanya umalaya. Naomba Mungu nikajipime nijipate ni mzima. Kumbe chakula nilikuwa nakula, sema nakula peke yangu, kumbe nalala na wenzangu nje. Oh, Mungu wangu. Sawa, tajipiga moyo konde. Kumbe sahani yangu ni sinia. Kata tu director.